na wale tia sinema moja mzuri sana. Salim kwenye sinema yetu ni Lit Croshen. Hii ikiwa mara ya kwanza. Anashirikiana Misha Patel. Wako ndani ya sinema hii mzuri sana. Sinema yetu mzuri inaitwa Kahawa na Piari hii. Sema kama unanipenda. Film Craft inawaletea sinema moja mzuri sana. Salim kwenye sinema yetu ni Lit Croshen. Hii ikiwa mara ya kwanza. Anashirikiana Misha Patel. Wako ndani ya sinema hii mzuri sana. Sinema yetu mzuri inaitwa Kahawa na Piari hii. Sema kama unanipenda. Wengine waliokuwamo kwenye sinema hii ni pamoja na Anupam Kheri, yuko Dilip Tyle, Muni Shibari na Ashish Vidyas, Satisha, Falida Jalali pamoja na Tazan, yuko Payal Marota na Rajesh Tandon, yuko Ram Mohan, Farad Nathan na Hasha Pateli. Waimbaji ni Asha Bonsire, Alka Yagini, Kibabul Suplio na Lucky Hali. Wengine kibao waliofanikisha sinema yetu mzuri ifike hapa ambako sisi tunaitazama wakati huu. Shukrani za dhati nazipeleka kwa Karan pamoja na Sharad Juma Khan kwa kufanikisha sinema yetu mzuri ya Kahawa na Piari kufika hapa ambako sisi tunaitazama. Imewekwa maneno ya Kiswahili na Juma Khan au Chikongwe. Sinema imetengenezwa na Rakesh Roshan akiwa anashirikiana mdogo wake Rajesh. Wanamleta kwenu mtoto wao. Aliotengeneza sinema ni baba, aliocheza sinema ni mtoto. Hii ilikuwa mara ya kwanza Lit Croshen anatoka. Sinema imetoka mwaka 2000. Na uzuri wa sinema yetu ndo sinema iliyompatia tuzo kwa mara ya kwanza. Mwigizaji bora wa kiume. Na baba alipata tuzo mtengenezaji bora wa sinema. Ikoje sinema hii mpaka watu wanapata tuzo namna hiyo? Ngoja tukae chini tuangalie Kahawa na Piari. Je, ina ubora huo ambao unaonekana au unasemekana? Lakini ni chipukizi. Mawazo alimpeleka mbali kama vile yuko kumbini na watu wanakubali sana kazi yake. Yote alikuwa na yaota roiti. Lit Croshen. Anajua siku moja inawezekana tukawa mwanamuziki mashuhuri sana na dunia tukawa inamfahamu kupitia muziki wake. Amit. Halo Amit. Ho Amit. Halo Amit. Chajal uth jaa yaar. Tuondoke shule, tuondoke shule, muda umefika. Kya bola? Inakuwaje kaka? Kya Sunday. Leo wewe hujui kama Jumapili leo? Aaj Sunday. Leo Jumapili? Eh. Ni sawa. Sorry. Haya, samahani sana mdogo wangu. Endelea kulala. Soja. Samahani eh. Lala. Ye bacha log bhi aaya abhi tak. Are aa jayega. Good morning uncle. Habari za asubuhi mjomba? Good morning auntie. Na shangazi habari zako za asubuhi? Tum chota baba ko nilaya kidare ho? Leo mmechelewa sana kuamka. Aboni Amit hajaamka mpaka sasa. Leo Sunday. Leo Jumapili mwache apumzike. Sunday aajkal do din pehle. Yaani leo Jumapili. Kutoka Alhamisi hadi Jumapili jamani. Amekuongopea huyo. Leo si Ijumaa. Bahut nahi hai. Yaani wewe mtu mzima hujui hata leo siku gani jamani? Venga. Unafanya nini duniani hapo? Retire honega. Ajabu kweli. Yaani ndoga yeye. Sunday. Ijumaa mara Jumapili ndio dunia hiyo. Bhaiya ko dubna tha hivi unamuongopea kakako? Jhoot bolta hai. Unaniongopea? Oh bhaiya thoda sa jhoot to chalta. Unaniongopea nini? Subah subah umeniongopea leo Ijumaa unaniambia Jumapili? Aapko to koi bhi mama bana sakta hai. Kyon? Usingizi nilikuwa naona unanoga sana. Kike aba ndio maana nikaona bora nikuongopea kakangu ili uniache niendelee kulala. Installment meri behti kyun kar raha hai? Sio kitu Amit, lakini inabidi uamke tuondoke shule. Yaani mimi bahut maza aata hai. मजा आता है मुझे छेड़ने में मजा आता है तेरा कुछ नहीं उस पे कुछ नहीं था सावा स्पेन कम से उतानी वाको
पर मुझे भी बहुत मजा आता है। गुड मॉर्निंग अंकल। गुड मॉर्निंग आंटी। बल जा सुबह जोंबा बल जा सुबह शंगाजी नंबर का है मुंह को गुब ऑनलाइन बना है। अरे भैया काका ग्रेड है जो मेरे को जब हुआ बिया का मुंह को पे जामन मक्खन लगा कर ए अमित अच्छा भी का खांगो ने वीडियो का पीके हुए आज जाम नहीं है अमित जाम नहीं उन्हें जो कोनी ने समय वो भैया रास्ते में चॉकलेट खिला देंगे देगा आंटी शंगाज उन्हें मोना अमित अरे उन्हें जो आना है मैं वाला सो इंगिरी सब अमित ना रोहित मुन पिंडा ना सान बात बोलो आंटी ए बोंगे या शंगाज मैं रनिंग उन्हें मोना जे काकांगो इंदा नेफ सा उम्मीद में फिकर किने कोने चोट किने चले ले ओ समझ गया तुम से कुछ समझी चिकन तो है वो की बात थी ये को पता क्यों अंकल जोंबा का पेपर क्या उन्हें लेना है जेली सवाल वो छोड़ो मैं मी डो मियां चिका मन लीवो ये तेरा बॉस है ना वो फाइव स्टार होटल का मिमी ना सोमा तू कोई मगजेट हबारी मजूरी तू कुना हबारी काजी हपा अरे कितना काम करेगा ये बच्चा खुद तो बेकार है दूसरे को काम पर लगाता है दिन में नौकरी करता है ना ये क्या रात को भी काम करेगा औरत की मियां अपना मर्द का बात जिंदगी में वे मडोमो wako siku zote unautumia vibaya काम करता है ना मिमी नाongea ना मambo ya busara tuna huyu mtoto wewe unaelewa vibaya sio ana akili gani uliokuwa nayo wewe mimi nafikiria kuhusu kazi kia loite kipata kazi basi sisi wote tunanufaika hapa ndani gana zingi ime chakula pesa itakuwa tusabiki kabisa mambo yote hayo loite kamchukua hamiti anampeleke shule loite kirocha nifika pale taza traffic aziruhusu wapite bidi wasimame pale kuna gari mzuri ilikuwa imesimama ndani ya gari kuna msichana mlembo sana nadiliki kusisitiza kwa mara nyingine katika walembo na huyu ni mlembo nani huyu alitoa nywele zake ndo queen kwenye sinema hii anaitwa Amisha Pater nikufahamishe tu hii ndo mara ya kwanza alikuwa anashiriki ina maana hii ndo sinema yake ya kwanza kama ilivyo kwa Rich Roshan na huyu msichana hii ndo ilikuwa sinema yake ya kwanza nimewaandalia maisha mazuri kwa ajili ya hao watu tawafahamisha Rich Roshan maisha yake alikadhalika huyu msichana tutamwangalia vile vile anapomkeli na mtu aliyotengeneza sinema hii Rakesh Roshan kana mfuatilie sana kufika pale taza traffic tena zika aziruhusu apite anamwangalia sana yule msichana mzuri kweli kweli ameumbika kasoro amna kalemba afukaka kidot pale hiyo haijakutoa hiyo kabisa imekuchapua hiyo wala kuwazingatia ilibidi aondoke akuona thamani ya wale watu kile walichomweleza lakini ameishi kama inawezekana na kweli hajapendeza ni kweli hajapendeza kabidi akitoe hatimaye anaondoka awa hapo ndo penyewe hapo umetoka kweli kweli अरे वो आए हमारे मोटर खाने पे खुदा की कुदरत है कलीब साना तना निम दमले पर जोना ना दो जी कलीब साना क्या हुआ कितना सर जी शक्ति तूने अपनी सारी आदतें बदल दी लेकिन ये सर जी कहना आता मैं इनमें फ्लाई सर साना ना क्या हुआ क्या निम दमले पर होगा तू जोना ना लेकिन एक लकी तूने इसकी कोसा हुआ कि तेरे लिए जान हाजिर है और रोहित अरे रोहित ये सर लियम से ये साडा स्टार सेल्समैन है एंडू वो निम गेनी lakini mgeni huyu ni rafiki yangu mkubwa sana rana jigri yaar yani nikisema rafiki yangu manake toka tukua rogo tulikuwa marafiki wee sasa inabidi huyu amekuja kutafuta gari kwa ajili ya zawadi ya mwanae amtafutia gari zuri sana ambalo litamfaa nime nini gari ani hapa ni duka la magari the Lexus GS 300 nafikiri mzuri sana hii mzee lilichino sir angalia nyingine mzee asiele usikubali moja kabla nyingine hujakagua the Mercedes C180 automatic और इसका रंग भी आपकी पर्सनालिटी को 100% सूट करता है मैं नफिकरी नहीं ni bora zaidi nilichi kwa matembezi ya mjini ya sio na safari mbali za mbali ऑटो रिक्शा सर तुम नहीं तुम ऑटो रिक्शा ही लोगे मुझे मालूम है हां तुम अगर मेरे पास पैसा होता kama mimi ningekubali hii hapa ingekuwa gari nzuri sana kwa ajili ya kutembelea hii choti yaar hii ni gari ndogo kama unavyoiona lakini ni afari kubwa leli nzuri sana meri hai आता मैं नफिकरी ही इंदो इनफा आपके लिए अपने बॉस से बात किया है ना लेकिन होटल का बिजनेस उनका बेटा अतुल संभालता है हमें उसे जाके मिलना होगा या कम इन रोहित
चलो इंगिया रोहित पांच चार भाई शाम कम कमल डैडी का फोन आया था नीलपाता सिम चौका बाबा आपके लिए आया ना जी सर लोनी है उम्र कुछ को मकासी बताए आप अपना बैंड ले आइए मोट ससा मिल चेक में मुझसे कुछ जाना बैंड कमीडी हाँ बैंड सर हम लोग का कोई बैंड मुझे आप उसी से अपना बैंडी मैं गाना मैं प्रक्यांग ने मनम दी किना की चेक में सुन लीजिए ना सर ना बहुत स्किल है मुझे ये फाइव स्टार होटल है ये नहीं होटल है कि मताइफा तो जोते अच्छा वैसे कुछ तुम बुरी सा कुछ तुम ऐसे भी electronic mambo ya siri yale yameisha inabidi utumie vyombo sasa hivi tunakwenda kwa mifumo ya kisasa dunia imebadilika sana sio mambo yale ya kutumbukiza siri unaanza kuimba unaongopea watu inabidi uimbe pale mbele ya stage katafute bendi kama hamna bendi basi alikwenda kuomba kazi kwa sababu anajua ni mwanamuziki anayeweza kazi yake lakini sharti la pale lazima uwe na bendi kamili bila kuwa na bendi hauwezi kupata kazi nokis Birthday to you, happy birthday. Leo ilikuwa ni birthday kwa ajili ya Sonia, Amisha Patel. Nyumbani kwa babake Mr. Saxena, anupo mkeri. Ana fly kweli kweli. My darling. This is a real surprise, daddy. You fly sana baba. Acha changa gap. Sasa mwanangu. Atola pia out. Una surprise moja nimefanya mzuri sana kwa ajili yako. Fantastic. Ni mzuri sana. Lekin mera birthday present kahan hai? Nataka nione hiyo zawadi ya birthday. Biksha kar raha ba. Mwanangu, leo ni siku yako ya kuzaliwa. Sitaki uhuzunike. Zawadi ni kubwa sana. Ewa, hapo ndo penyewe baba. Ngoja nikaangalie. उपहार कैसा लगा सोनिया सोनिया नानी हमें कुछ अति सुंदर पूरा तुम मुझे भी रंग कैसा है नानी हुए मूली से जीना निर्मल डैडी mtu mmoja mzuri tu shika funguo wewe tum chabi se chalte mujhe ta funguo ye to aapki prakriti par nirbhar nimeleta funguo ndio main sasa funguo nitaendeshaje mimi janta najua baba apna huwezi kuendesha gari bila funguo beto huwezi kuona funguo bila kuona gari unaiona ile yani ile umeleta wewe mama yangu Wow! What a beauty! Wow! आपका क्या? बहुत खूबसूरत है। नहीं मज़ूली साला ये। नकली सजावट से ख़राब ना कीजिएगा। लेकिन उस दरिया का अंदर ज़ाइडिया गया रे। सादगी नहीं है। वो नहीं मज़ूली साला। मम्मी हमसे। फ़ंगों डोई मिनों डोका। कोई रे? Excuse me, miss. जमान दादा। सोनिया। ये ना कुनानी? हाँ। नहीं तो सोनिया। सिको कौन जेमा? Bado shule zilikuwa zinaendelea kwa ajili ya Miss Sonia. Amisha Patel. Loitia minyimwa kazi au kibarua cha kufanya kazi katika ile hoteli ya kama mwanamuziki. Nini? Wale walikuwa wanataka kupiga muziki pale. Maskini wanasikia kule goma limewashwa. Watu wanaruka kweli kweli. Thank you. Go over there. Aya. Mama yangu. Woi jana. Apne boss ka muziki wo. उधर अपना गाना सुनने को इधर उसका बाप को ना कोई ना कुकाट नजीमा को नजीमा आपको ना सोगे आपको ना पीगे मैं बुआ कुसाओ ना कोई ना कुजीमा बेले वन्य कुजू Hi Sonia. Hi. Bali Sonia. Karibu sana. Unajisikiaje? Mpendeza sana. Kabisa mpendeza. Yaani sikutegemea nitakuona wakati uko kwenye hali. Jana he? Mpendeza tena sana na nashukuru sana. Niko. Bila shaka. Ile kaenda kwa kap Karibu. Are? Ambia kazima muziki sasa kwa chini chini. Eko ndo dekara tamu. Sio ile kwa nikaangalie. Inawezekana kuna shoti. Wewe kama hapo hapo. Akampatia nafasi mwenzie. Aonyeshe kipaji chake. Nana. Watu kwa mbali wakawa wanasikia sauti ya Lloyd. La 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 la. La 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 la.
chegamia kama loiti anaweza kuimba namna ile. Huku chini wakaunganisha goma linaendelea. La. Jamaa akamkata simu. Lo. Alitamani kumuita lakini ilishindikana. Yule bwana kuzima muziki anafanya kazi. Kaenda tena kakata. Jamaa karudi tena. Kuja kuonyesha mambo yake. Imba. Akapata nafasi sasa. Aonyeshe watu kipaji chake. Chandi Sitale ndo jina la wimbo. Chandi Sitare bolo re khushbu. Ye to sare purane hain, taza taza kali khili hai, hum uske deewane hain. सावन हो काली घटाएं बरखा सावन ये तो सब अफसाने हैं ताजा ताजा कली खिली है हम उसके दीवाने हैं
चांद सितारे फूल और खुशबू ये तो सारे पुराने हैं, ताजा ताजा कली खिली है हम उसके दीवाने हैं। Show ilikuwa mzuri sana kutoka kwa Royti. Kila mtu alimkubali sana, hasa yule msichana Sonia Amisha Patel. Kuna watu walikuwa wanamhitaji Dilip Tile, Mr. Malik. Kya baat hai? Kitu gani? Bulaya mujhe yahan. Mbona mimi nita hapa? Mbona bulana pada? Tumekuita hapa ni muhimu sana na inabidi uzingatie kile ambacho sisi tumekuitia. Department aza jalane wapi? Idara ya polisi imefanya kazi nzuri sana. Mali zako zote ziko katika mikono yetu. Nasi chukao. Kwa nini? Matije. Swala hilo usituambie. Kamal hamne bacha liya hai. Wo hamare sisi ndo tumesalimisha zile mali zako. Na kwa taarifa tu mali ziko katika mikono yetu. Sisi hivyo mali. Hivyo basi. Baji utwa lije. Mali kama unazihitaji kupata basi inabidi utupatie pesa sisi. Hissa, hissa, hissa. Jis tarah tum logon ka hissa aaj tak milta raha hai. Ye kuna hisa fulani wale walikuwa wanahitaji kutoka katika zile mali. Malik alikuwa mkali sana. Tunarudi nyumbani kule kwa kina Royti. Karoro rupega drugs pakada tha na. Umesikia? Ken LSD heroin. Ehe, kuna mali zimekamatwa na polisi. Baada ya kulevya. Maalum hai mara aaki mein. Inawezekana siyo polisi watakuwa wanafanya nini? Nianga fikare tumko. Hata unafikiria kuhusu pesa tu, mali za watu. Wewe wala ufanye kazi ni muda wote kukaa tu hapa. Umembweteza mpaka Royti naye afanye kazi za maana sasa hivi. Mali bini hiyo. Ninyi wote ni watu kula tu, kulala ba. Kula kila kitu niangaike mimi. India to de denga man. Lakini haya maneno yote yanatokea wapi jamani? Kwa nini tunashindwa kuelewana? Tum bolta hai. Kuelewana tuelewane kitu gani? Soni ke baba milta hai. Mimi nashindwa kuelewa kabisa una akili gani wewe? Lakini hum kahan se pura karenga? Ye kya hai? Ye nini? Sare paise nikal lo. Magar mere bhai ke bare mein kuch mat. Nimeona bora nirudishe. Kwa sababu hii pesa iliyotumika sio pesa kakaangu. Ashka kakaangu ana pesa na ndio maana ananyanyasika hapa ndani. Eh? Nani kikwambia ananyanyasika kako? Chalbek, natuska. Hai toka kuchukua unywe. Ni kaka mimi. Hapana, siwezi kuchukua. Amit. Amit beta. Amit. Amit subiri kwanza. Amit basi na Amit. Amit nisikilize. Kya hua aunty? Inakuaje shangazi? Amit tumse na ala tuka chala. Amit amekasirika sana. Tatizo ni nini? Na wala sielewi kwa nini Amit amekasirika. Medic. Ngoja nikamuone. Kiyo chalaya? Hila kwaaji? Nashita bhi nini? Mwani mwondoka mwakasilikia shangazi na mjomba? Uwa kia? Kuna nini? Ni aapke bani me bura kyo bolti hai? Nimeona tubora nifanya vile kutukana hali alisi ili kwepo. Kya aapne pesa ni diya? Hivi pesa ni muhimu sana. Kwa nini kaka hauna pesa? Tu vi kyo bolti hai? We hauna pesa na ndio maana unashindwa kuthaminika pale. Hey, amen. Sio hivyo Amiti. Ndio. Yule ni shangazi yetu na yule ni mjomba wetu. Ina maana wale ndio viongozi katika familia. Aur aunty majboor hain kyunki unke paas ghar ke kharche ke liye. Kama shangazi amelazimika kusema hivyo sawa. Nitajua jinsi gani nitafanya kwa ajili yako Amiti. Dekhe. Ila usihuzunike sana. Are aunty tumhari maa jaisi hai. Maa jaisi hai. Maa to nahi. Maa jaisi. Maa se kam nahi hoti hai. Bhaiya. Mimi najua kama mama yupo na hawezi kurudi tena. Kwa itakuwaje kaka? Kya bataun? Sini kuambia kitu gani Amiti? Sach to ye hai ki ukweli ndo huu lakini mimi nahi janta. Sisi hatuna familia. Shahid kismat. Ina maana tunabaki kuwa na shangazi na mjomba tu. Chorke chali. Hatuwezi kwenda kuomba msaada kwa mtu wote mwingine. Shahid ndo. Ina maana juhudi zetu ndo zitatufanikisha sisi kutoka katika hali ngumu kama ile. Kataa mimi. Mimi nakuahidi Amiti, nitakuwa bega kwa bega na wewe na kamwe siwezi kukuangusha. Ananipenda? Ananipendi? He loves me. Ananipenda? Anipendi. Eh, hey, unafanya mtihani eh? Ili ujue kama anakupenda. Nani tena? Mimi nikwambia kitu kimoja. Tum kiti aur dekhe ja rahe the aur wo tumhari aur dekhe ja raha tha.
Anybody in the world can guess. Kila mmoja inabidi ajiandae kwa ajili ya kuondoka. Am I right? Na wako tayari kuondoka? Kuchi kuchi. Hapo mimi nahisi kuna kitu. Tiketi. Abdul, tiketi ziko tayari. Tayari. Yes. Ya kwako? Yes. Ya kwako. Is exactly it. Na hii iliyobaki kwa ajili ya wengine. Mimi siwezi kwenda. Kwa nini? Sonia. Sonia, kwa nini hutaki kwenda Sonia? Yeah. Hige. Loiti hayupo. Rudi ni aida. Loiti atakuja. What? Nini? What? Loiti atakuja. Ndio. Ya marasa kuruhusu chal raha. Mimi tumemweleza Loiti. Inabidi tusafiri naye. Ni kweli? Am I? Maine usse 10,000 rupaye advance de diye. Tena nimpatie pesa kama advance kwa kazi nzuri ambayo ataifanya kwenye meli. Alikab kia tha. Basi hapo safari itakuwa nzuri. Safari ilikuwa tayari kwa ajili ya kuondoka. Chana alisema bila Roiti hawezi kuondoka kwenda kokote. Lakini walimwahidi kwa Roiti yuko pale kesho achukua pesa advance kwa ajili ya kazi. Muda umefika Roiti aonekane maskini. Kwa nini? Hata yule bila Roiti Sonia hawezi kwenda. Oni napigwa kwa mara ya mwisho tayari kwa ajili ya kuondoka. Meli iko tayari kabisa. Ndio shiki sasa fine. Usiondoe meli. Kuna mtu mmoja tuko namsubiri. Tusubiri kwa dakika 5. I'm sorry. Pole. I cannot. Dakika zimekwisha. Tusubiri tena. Sawa. अब तो आने का कोई चांस नहीं है इले वजह कारण उमदानी आयु को सर भी गए वो ये जहाज जो थे उन्हें कहा नहीं था उन्हें की कुना नहीं दादा लिए सुनी का साना शिप मिस कर कौन नहीं सर सारे तुम्हें अरबीका तील चके में रोई चाहता कोई बकु में मस्की नहीं आयु पर रोई कौन नहीं इस पुपे चिप पर मैं अकेली क्या करूंगी इन सब आके पिक्चर को कौन नहीं लेकिन क्यों किया है kwa nini kanitenda hivi? Hey. Kwa mbali kasikia sauti ya Lloyd. Iko mle mle ndani ya jazi. Na na na. Tena ile ile. Na. Anayoipenda. Mungu wangu Lloyd. Lloyd Lloyd amekuja. Na. Alifarijika sana Sonia. Kwa kusikia sauti ya Lloyd. Anampenda sana Lloyd. Wale wote wakawa wanachanga yuko wapi? Wani haonekani. Kumbe maskini Lloyd alikuwa hapa. Ndoto wakati wanamtafuta, yeye alikuwa anawaona tu. Wanamkubali sana Lloyd. Ili kuwatoa wasiwasi aliwaweka wote pamoja. Na alitaka wote wafurahi pamoja. Waburudike pamoja, wajisikie faraja wakiwa pamoja. प्यार की कश्ती में है प्यार की कश्ती में है लहरों की मस्ती में है पवन के शोर शोर में चलें हम जोर जोर में गगन से दूर प्यार की कश्ती में है लहरों की मस्ती में है पवन के शोर शोर में चलें हम जोर जोर में गगन से दूर
होंगे सपने बनेंगे गैर भी अपने दिल की बारात सजेगी मिलेंगे साजन अपने मैंने सुना क्या सुना जो कहा क्या कहा जाना बहुत है दूर प्यार की कश्ती में है लहरों की मस्ती में है पवन के शोर शोर में चलें हम जोर जोर में गगन से दूर गगन से दूर बिछड़े मिलने वाले जहाँ सब हो दिल वाले तो चलो चले हाँ चले यूं मिलके हाँ मिलके हो के खुशी में चूर प्यार की कश्ती में लहरों की मस्ती में प्यार की कश्ती में लहरों की मस्ती में शोर शोर में चले हम जोर जोर में गगन से दूर हो रामा हो रामा हो Dalaka jisikia faraja sana, tena furaha ilipita mpaka. Hakutegemea kama show kutoka Roichi itakuwa mzuri kama hii. Leti kwa mara ya kwanza alikosa kibarua kufanya kazi katika ile hoteli. Kwa kuwa alikuwa hana bendi, lakini kazi alifanya. Haina muhimu tena bendi. Mwenye tu anatosha kwa sababu anaweza kutumia vyombo na anaweza kuimba. Ni wanamuziki wachache sana ulimwenguni wako namna hii. Sitare sitare utaka mimi gorni yake. Nimejisikia faraja sana Roichi kwa kazi nzuri uliyoifanya. Kila mtu alikubali kazi ya Roichi. Wakati yuko na Sonia wale wote nayo walimtamani. Njoo kwanza Roichi njoo. Njoo mara moja. Roichi inabidi tupige picha na wewe. Nice. Apo. Hey, one minute. Hey. Hey, Nini. Ready? Hi, Apo. What are you doing? Unafa Nini. Put up your hand. Hey, wait, come here, come here. Wow, that's a... Hey, one. Hey, come here, come here. Stop it. Ngoja, ngoja. Ngoja, msimfanye biashara huyu. Tondoke. Mungu wangu, hii inakuaje? Hey. Yako ni hii. Hapa mna mtu. Mimi nafikiria kuna mtu ambaye anaweza kukusumbua. Sitaongea kwa kitu hivi. Si kama alikuwa ananisumbua, labda alikuwa anajisikia faraja tu kwa vile. Mimi sipendi lakini nione wakati kuna watu wengi namna ile. Kabisa acha binti yake mara sababu pura hoga. Kya? Mimi
मैं नफ़ की नोट जंगु जिम्मे तिमिया वो पूरा हो गया पूरा ना सही लेकिन शुरुआत तो हो चुकी इला बस किला किट की कसा लेकिन तुम तो खुश तो कई बार आ चुकी लेकिन ये मुझे अंबी उन आवाज़ नहीं निकली देखिए होंगे शिप तुम अब तक क्रॉस और शिप की बातें कर रहे थे क्यों तुम क्या समझी मैंने समझा कि पुलिस क्या खुले बाद मुझसे Jana nataka kuongea kuna kitu kiko ndani ya moyo wake kabla hajamueleza akachukuliwa mimi nakupenda sana Royti mere dil par apna naam likh do ji mera matlab hai yahan unaona ben e kwa ajili ya nani yani wewe kasa yako hapo tatibu ni hoina ile to maalum tha lekin itni ae mambo ya kawaida tu wala usijisikie vibaya sana anaandika tu pale sio maana yake akiandika ndio kila kitu kinakuwa sawa dil par thodi likha hai itawezi kana wapi swala hilo baba sath se shuru hote Daddy. Hi. Wewe. Dada kajisikia uzuni sana. Ile swala ataki. Halo Sonia. Usinijue. Unasema usinijue na usinifuate mpumbavu. What a silly girl. Huyu mwanamke ana tatizo gani? Ni mwenda wazimu au amerogwa? Usimjali. Yeah. Utakuwa na mimi. Twende. लेटी को पाले मैं यहाँ जादू की नगरी में घूम रहा हूँ शिप क्या है शहर का शहर पानी के ऊपर भाग रहा है सोना लोट संभाले जितोकेजा पाले लेटी लेना निबुसारा चाना कुलियांडीका तो तुम काम अभी ले कुंभ कुंभ जरूर करो अली बन गया कोन मेली अली कुतर नस चाना वेंग सान तुम्हें वाली लग लेकिन जाइया योते सोनिया तू मचा के दिले कमाए ना उचाऊ याना मुचा मुचा anampenda sana Sonia na kamwe sijui kama anaweza kukutana mwanamke mzuri kama Sonia kinaa pa baitha ho क्या समझता है अपने आपको दुनिया में वो एक लड़का नहीं है मेरे सामने इवी हुआ नहीं ले अनफामी मपुंबावू आउ सितकी वो मुझे चाहता को तारीफ याकी ना चुकुआ मोना उमे ना आता नहीं चंबू वही होगा इन्हें उसका ना हुआ ना पूछ वो जा फिके इन्हें उसका ना कुछ कुनियों बतामान सोनिया मिस अमे तू वे मिमी किसी और को इस बीबी तुम्हारे होते हो मैं किसी और को एक्सपेक्ट कर कुछ अगर मैं कम हो तो कुछ औकात ही हो मेरी शाम बना दी है यानी मोयांग सी जी को जी तेवर कुछ बदले या कोई ले बाडो आगे आगे देखो ते ना पदारों में कुछ है गलना बे मिले को ना स्क्रीय कम हो तो कुछ है नाम सोने ना ए तू भी तो बाबा तू मैं उम्बुक पार्टी रे मोनांगु पार्टी या क्रिसमस मोनांगु पार्टी या क्रिसमस ना उठना जल्दी कर जवानी नहीं मोनांगु ये कोट पहन के वो मैं बाप जरूरी आप सदा मीमी दस संडे कोट है मैन चोर बाजार कोट ये नहीं ना मीनी मैं कोट आती हूँ मैं भी ये जो नानी कहीं टूपन मी फिर क्या पास है दोनों फोन होने लेगा आ अंगोजिया इधर क्या चलेगा सवाल ये लो लग क्या मुझे कोट मूवी ठीक इसमें लगा के डीजे पहन कर जा ये निकाल दी डीजे देना जाके यानी दस स्क्रीन तक वांट मीने चाहिए कनू डीजे योनी मीमी आतंग गो सीन ना दुगियांग चाऊंबुक इसका मतलब दुनिया ये वही यकोने का ना जिपाया मनमुजी कुम्बे मनमुजी के Sasa kaa kwanza. Hapana. Kaa kwanza nikupe plani. Angalia mwanangu. Unaiona? Haidia. Eh. Ngoja nimpata wazo. Napata wazo sasa. Najifanya mhudumu. Anachukua suti zile akapige pasi. Nataka suti za Christmas nikanyooshe pasi. Na tunakwenda kuzifanyia manjilo, sawa? Ili ukibao wewe fit kweli kweli, sawa? Teremsha na shati. Twende mzee. Kwenda. Na suruali hiyo. Come back soon. Fanya haraka. Nenda kuzinyoosha nyoosha alafu nikuletee. Sawa? Fanya haraka. Na kusubiri. Nisubiri kweli. Kama nikirudi mimi sio mimi. Hiyo mberi. Hello. Tunataka nguo tupige pasi. No. Eh. Zile nilikuwa suti mahususi. Kama suti. Wale wawili wakapata zile suti wakatinga. Twende. Wamependeza kweli kweli suti zenyewe za kudhurumu. Twende. Loite amependeza kweli kweli kila mwanamke anaona eh. Ni wa kwake tu. Hai mpenzi umependeza. Na nyinyi mmependeza. Hii kwa ajili yako, zawadi mzuri sana. Tumi? Kwa ajili yangu. Okay, asante. Sonia amechukua yule mwanaume kwa ajili ya kumuumiza leo. Royti. Lakini Royti wanampenda wengi kweli kweli. Ye fuu mwili taraf. Ili uwa kwa ajili yako. Ye fuu mwili taraf. Ili uwa kwa ajili yako mpenzi. We.
किसी का यानी वो मैं नकु पाप ना होना होगा इस नहीं किया दो प्लान या वापी आपसे कहना चाहता वो मिनी पोना निपंड ना मैं भी नंबर ना निपंड यू लेंड और ना निपंड मगर सोनिया मैं कर वो लेने बोल ननु कब बात होनी है कौन तुम्हारे हाथ में की हुआ क्या जिला कंपेंसरी ननु कनीन ना वे मालूम है मुझे Ladies and gentlemen, my baby na mabwana. The two magicians, Jadugar, who were to play. Tunawachawa wili ambao wametutembelea. Na leo atakuwa mahususi katika shughuli hii ya kusherehekea Christmas. Mimi ni Father Christmas. Wachawa wenyewe wamevuliwa nguo mpaka sasa nguo hazijaleta. Na wale ndio wanatakiwa wakafanya mambo kule. Askilie. Kwa ajili yako. Kwa ajili yako mpenzi. Hey, suti na mambo hizi. Twende kazi, vitambaa vinatoka mfukoni. Mama. Jamaa kashangaa. Oya. Oya. Vipi baba mbona vitambaa viishi? Hey, karata. Karata kwenye mfuko wake. Wale ndo wakajua kama ndo wachawi wenyewe wale. Kumbe wachawi wenyewe wako ndani kule, suti zao tu zina uchawi. Kwa jamaa wa mizitinga zinaonyesha maajabu. मैं सब जा रहा है यार ये कपड़े कहाँ से लाए तुम अब क्या हम कुना नहीं नहीं बोले मामा नहीं आ रहे वही मैं निमिषिक एम जीत के बीच इन्हें वो आ वाह बजे देखो मामा मैं मी शिक आ आया आया क्या कोई Dada kona iwezekani. Kama ni maajabu tu. Ngoja na mimi niwepe niwape maajabu yangu. Maajabu yangu nakuja mzima mzima nakuja kuweka mambo. Yeye anataka kuiongoza show. Swala kuonyesha maajabu ya aliwezi. Thank you.
Film tualim takem în zi Merry Christmas. Sigur cu în zi mai Christmas. Vado de mai sigur cu ina cu în zi mai cu ta nică ue. Buzuiru. Merry Christmas, Sonia. Merry Christmas, Sonia. Wow. Tu mi-am gădere. Ia mani, Christmas în zi mai. Ce buz? Ce buz? Sonia? Sonia! Ah, io stiamo a fare candani a jazz, il jazz bada nel nella safari. Andai. La gera, le tigre varare. Tu ranzi mai mediare, pusti che le cupiche butto api. Andai. Guam tutto una tappa balawi. Guagia che rio. Una fai nini un qua, guam qua. Ma il tappa gera in giale va a stare. Se ne ho qua, guarda mi una ne giù. Cavo anche con una ne giù, si ingenda con più guabusso quelle. Ie, chi ha che rio? Dico nini. L'altro decane della mia... Mustache con due. Pieno. Una cugna. Che cosa c'è? Una cugna, pombe, due cugna, pombe, ne, cari. Non so che ha. Uè che ha con il? Sono bella che ho dato l'angolo. Questo è meglio che... Buon amm che anni, uè, em quanto tu angare quando un pombe, ne, cari, chiesa, che anni? Ah. No. Che era de gana? Che angare guardo l'acqua. Che cosa? Uè, uè, guarda ni onci. Acqua. Ecco, uè. Tu vende stata la mina tra cuccanda mezza e non è pombegna tutta mua. Tu vengo pure alla da. Non è che vuoi venire. Allora che c'è un po' di qua a me che tu vieni. Cos'è chi ha? Caro? Guardia qua da lì. Ecco una manita. Guardia quanta mi muona un mese. Daro? Muona un mese una zidia a te con i milassi. E di bordo il catam chino? Tu mezzo me. Vengo gli con un. Radom. Allora io per ieri mi dica. Kama ikawa najifungua, yazi linaenda, kile kiboti chenyeo kimiacho nyuma. Na kinategemea kamba tu. Wao walikuwa wamelewa pombe, wanaamka asubuhi kumekucha. Wewe! Wewe nini wewe? Yazi haionekani? Oja! Kamba ilikwenda wewe ikaisha. Mana kiboti kacho huku. Yazi hiyo imeenda tali kuingilia wewe juu. Kiboti. Wangu hapa wapi? Tumi demeri dikai. Hii ni sehemu nzuri eh? Chalaga. Chalaga. Nimeondoka. Sasa nimeondoka wewe unafurahia nini? Sisi tutarudi vipi nyumbani? Yes, stop to my message. Yote kwa ajili ya wewe mkunywe pombe. Dima kharabu ta, na tu bisi boti na kibeti. Eh. Na nilaumi wewe pombe amekwambia nani uji. Tu mwenye umetaka mwenye ukanywa. Sisi. Hakuna kulaumiana. Amezi bota. Unajua jinsi gani tutafika nyumbani hapa? Swala ndio hilo. Dreamy to my. La, ndio kuzipa kidogo. Wewe una akili wewe. Ndio hiyo kesi mwezi. Wewe ndio msababisha upumbavu wote utoke. Kama msiba. Utani. Sasa wewe. Angalia hata sehemu ya kusaidia hiyo atujue. Ani ni pani. Huku maji ndugu yangu hapa hata kula atujue tutakula wapi. Oje tuzegi. Tukana ikuli kuli hapa. Wewe unaanza kula tu. Hamlegi. Tu anza msaada. Tuokoke hapa afu kula baadaye. Kinacho leo. Kusulega to kya kahega? Nani kahega ki tumhara dimag kharab ho gaya. और हमें अच्छे नेगा कौन क्या है कौन नानु तमलाऊं मुझे अब तुम चुप वे क्या ना काकी चेंज तुम कुएं बताऊं क्या करे ओगे अब चुप आने नहीं चुप चुप खेलते मुझे ना कुआं किमी किमी वे वे चेंज Yazi bado anaendelea na safari kina wanakuangalia Loiki na Sonia waonekani. Kumbe jamaa wameachwa mbali kweli kweli wala haijulikani wapi na hizi hairudi nyuma. Ndio help. Ni mbele tu. Loiki na Sonia ndio. Mambo yalivyo sasa hakuna. Yeah. Have you searched the whole chef? Tumejaribu kuangalia wala tujamuona Sonia wala Loiki. Ah! Wale wawili bado wako huku. Loiki na Sonia. Wewe una fly tu una fly kwa gani? Ndio na ndani ya. Hata tujui tutakwenda vipi una fly fly ya. Island, where the car? Hey, kisiwa. Nimekiona kisiwa pale. Dada likiona kisiwa, kibili wasoge soge pale. Sahe kinari? Inewezikana pale, wanaweza kupata msaada. Dada na fly kwe kweli. Wala, hamesau kabisa. Lala. Wamba huko kwenye atari. Dada chilawa? Enu, una chek, chek, chelimko.
जोर है इनका की तरफ बोलती जा रही है, बोलती जा रही है। चलो चलो धक्का लगा। Dada wala kumbuki chochote, anawaza furaha tu, kama unavyojua kile za watoto wa kike. Wakirizika na kitu mengi wanayasahau. Pale amesahau kila kitu kilicho nyuma yake, anawaza pale alipo na maisha ya baadaye. Na Roiti Riti Kiroshan, nani jamani aje kutusaidia? Tumekwama. Na boti yenyewe kurudia. Wewe boti wewe unaenda wapi wewe? Ndogo. Aja. Nyenye hiyo alikuwa anategemea miondoka. Ya kule kwenye maji mengi ukikanyaga umezama. Hem dono ari mani kit. Leo ina fly kweli sio wili kufika hapa. Hii ni sehemu nzuri kweli kweli kwa ajili ya maisha yetu. Hapa skoro tatu. Vua sketi. Kya? Nini? ni वो स्केटी वो असल वाली आप अरे हम सचमुच के एडम और ईव नहीं है वो यहाँ पर क्यों अनमुनी है तू आपा क्या तुम पागल हो गए क्या कहना कौन सा नहीं हुए एन वो स्केटी मैंने कुपुरिया हुए कौन मिसिंग ईप अरे तेरे चबाला आप नहीं तेरे चबाला कब सा तेरे मम्मू ने कमांड वाला सिता की नहीं आती तुम ऐसे नहीं मानोगे ना से मैं वो स्केटी चबुआ वो सिता की लोई तुम सब फनी नहीं लोई थी एम नेच नहीं उम्फाने सर अच्छा तक हुआ मिशन तू इंबाज हुआ कम होना वैसा हुआ नास्के माना राम हूँ ना किल्ली अच्छा तक हुआ हमारे कहने कुछ कम चिपाले स्केटिंग आने पर बंदे रहे हम साथ जब स्केटिंग नालंगे किरोगे निकुंडु निकुंडु yenye ndo itatumika angalau kidogo kwa ajili ya kuonyesha kwamba pale kuna tatizo. Dada, dada, alichobaki nacho anajijua yeye mwenyewe. Ni kya kareo? Nini hiyo? Gani dada? Wewe hujui alama hatari kwamba tutasaidia watu wakiona. Roho ndio ndio nikilinge to. Kisiwani kama hapo wakiona hii alama watajua tuko na matatizo. Jagaji. Lazima watakuja. Hata kama watu walikuwa wanapita na zao watatusaidia. Umeelewa? Sio maana yake nilikuwa nataka kubofia hapana. Hadi kwa yeye haya. Mimi wapi sisi jana chati. Mimi siwezi kuondoka. Na kushu. Nimefly sana nikiwa hapa. Na nitaendelea kubaki hapa. Usahau tena mara kia. Yaani sehemu hii nzuri kwa tuondoke twende wapi leo hii? Akili kweli mali. Nijaoge? Usiondoke leo hii. Hii ni sehemu nzuri sana. Mko tafuta? Sehemu inapendeza. Hapa taoge. Mimi mbona nafly kwa hapa leo hii? Kwa nini tuondoke? Leo hii kwa nini? Eti leo hii kwa nini tuondoke? Akaoge? Sokka mai karunga sauti yako wewe. Karungi na kya? Tumhare hath pe khaungi. Wewe kama kuna kitu ongea. Phir main tumhe yulika kar sulaunga. Mimi nashindwa kuelewa kabisa unakuwa na akili gani? Bhelega kar jagaunga. Hata kama kuna kitu nafikiria kuongea. To tumhe kas ke do thappad marunga. Thappad? How mean? Thappad kyun maroge? Sapne se jagane ke liye thappad hi kaam aata hai. Oye, kahan ja rahe ho tum? Unakwenda wapi wewe? Donald se hamburger lane ja raha hu. Usiniulize nako kwenda. Niache niondoke. Mimi na wewe kwani tunajua? Terian. Kaitoa ile bendera alivyofanya kosa. Jamani, ingia kule msituni kwa ajili ya kuangalia msosi. Alipata bahati ya kupata ndizi. Helikopta ndo inapita, yule mwanamke kibendera katoa. Alisikia rubani kwamba kuna mtu anapiga kelele, lakini wala kuzingatia sana hilo. Wewe wewe rubani, unaniona hapo unanishikisha kuna wewe na chiki hayo njani kaya hii kibendera kwa maskini yule kibendela kakitoa kile tundo kimepoteza timing. Inawezekana kwa ajili ya kibendela kwa pale
लुबा नंगे हो ना नांगे हो सही दिया मच्छी पकड़ रही हूँ मैं तो हम पकड़ को तेरे चौक साथ शेंट खोल रही हूँ मैंने ये झंडा लगाया था सिद्धि ये कौन मैं उसी तो इन बंदे का कोई इसको कुन मरा दी दो आपा क्या कहा तुमने मुझे बेवकूफ कहा इन्हें मैंने उन्हें फमीस ना की तू ना की चेन मरा मिया तू ना की चक्का माता तू ना की ना तू ना की चार तू ना की हुई तू वेंडो मुटो तू ना की हुई तू वेंडो मुए आई कपावे दादू मुके कोई माजी दादा कहेली मुकोम हम सादे इलिकेस कहना सही दिवे nifanye nini sasa dada mika kweli kweli weti kafumba macho kaingia mtu mtu kwa kweli kwenye maji huko kwenye yeye hajui twende alio kwenda kuokoa mwenye ana tama afadhali anaenda kuokolewa haya maji anaweza kidogo acha alikuwa sasa mshtu bray alio kuja kusaidia ndo anaomba msaada sasa mambo yamekuwa mabadilika kuliko hivi Aliye kuja kusaidiwa na anampatia msaada msaidizi yule aliyokuwa anasaidia. Anayesaidia ndo anasaidiwa. Aliyosaidiwa ndo anasaidia. Mabadiliko ya jamani, mwanamke anaonekana ana nguvu ya kumtoa mwanaume kwenye maji. Lloyd. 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 Oh my god. Mungu wangu. Lloyd. Kama jali kumpatia joto kidogo Loiti. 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 Tum thik to ho na? Wewe mzima eh? Ndio. God. Mungu wangu. Pole sana Loiti. Ke, jab tena nahi aata to pani mein kyun kude? Kwani uliingia kwenye maji wakati maji hayawezi? Nahi ni apni zindagi khatam hai kyun dali? Au ni kwa ajili ya maisha yangu? Kyun? Kwa nini? Kyun? Kwa nini? क्योंकि मैं तुमसे प्यार करता हूँ सब मैं नकपेंडा क्या कहा तुमने तुम्हें समझे फिर से कहो लुडिया चेना मैंने कुछ गलत कहा जो तुमने कहा वो फिर से कहो इन्हें माना सेमा फिर से कहो ना सेमा चेना कहो ना प्यार है सेमा कहो ना निपेंडा नकपेंडा बार बस रहो रोज बार कहते रहो Sikutegemea kama utaniambia hivyo. Alimweleza kao, sema, kao, sema. Kao na Piari, sema kama unanipenda. Loiti akamwambia, "Mimi tumse Piari. Mimi nakupenda sana." Kao na Piari ndio kinao. Sema kama unanipenda. तुमसे प्यार है इन प्यारी बातों में अनजाना इकरार है कहो ना प्यार है कहो ना प्यार है Thank you.
न धड़का होता, धड़का है दिल आ यार मिल, ये प्यार का इजहार है, कहो ना प्यार है, कहो करते हैं बोलो दो प्रेमी दो पागल क्या करते हैं बोलो मुझसे क्या पूछते हो अपने दिल को टटोलो मालूम है हमको तुम्हें किस बात का इंतजार है कहो ना प्यार है कहो ना प्यार है कहो ना प्यार है कहो पूरा होता कहता है मन अपना मिलन दुनिया में यादगार है कहो ना प्यार है कहो ना प्यार है कहा ना प्यार है कि तुमसे प्यार है तारे गिन रहे हो इन्हें चेहरा ढूंढ रहा हूं भला ilikuwa kila mtu moyoni kile alichokuwa amefikiria ndo kile ambacho alimweleza mwenzake ilikuwa nafasi nzuri sana ya kumweleza Sonia kiasi kile anavyompenda na Sonia alkadhalika alimweleza Rich Roshan right bila ambavyo anampenda Usiano tayari umeshajengwa kati ya wawili. Ameshili na Rich Roshan. Aur aaj yahi sitare hamari zindagi mein roshni le aaye hain. To ek vaada karo. Na woh nahi basi. Ki ye roshni hamare dilon mein sada ke liye rahegi. Kwamba milele sisi wawili hatuwezi kutengana. Sisi tarah ki tarah. Hamesha. Milele. Nitabaki na wewe. Wala wili lukwa pale, mpaka asubuhi inafika. Bado hajapata msaada wote. Mimi labda nitumie fursa hii wapenzi watazamaji niwafahamishe maisha halisi ya huyu kijana mwanamke, huyu msichana.
anaitwa Hamisha Pathel. Jina lake kamili ndio hilo hilo, Hamisha Pathel. Nyota yake ni mapacha. Amezaliwa tarehe 9 ya mwezi wa 6 mwaka 1979. Ana urefu 5 na inchi 4. Sehemu aliozaliwa ni Bombay. Dini yake huyu msichana ni Muhindu. Elimu yake ameipata India na vile vile amesoma chuo kikuu cha Boston huko Marekani. Lakini shehe, baada hajaolewa mpaka leo. Anaongea Kihindi na Kiingereza. Babake mzazi anaitwa Amiti Patel, wakati mamake anaitwa Asha Patel. Sinema yake ya kwanza ndio hii ambayo sisi tunaiona. Inaitwa Kaona Pyari. Sema kama unanipenda. Hii ndio sinema yake ya kwanza huyu msichana. Ametoka na Lit Groshan. Yeye kere. Msichana ambaye ana heshima sana. Dunia. Na kazi zake nafikiri tunazikubali. Nahi jante. Kiyo shehr us duniya mein. Tumhari aur mere beech mein kitni deewaare hain. Wewe huwezi kujua. Mujhe to katika duniya hii mimi sina mtu wote. Hai koi. Una wasiwasi gani lakini Roiti? Mimi niko na wewe. Kwa maajabu ukiwa pale wale wawili. Walisikia kwa mbali kuna boti zinakuja zinazotumia mashine. Ndani kulikuwa na Mr. Saxena, Anupam Kheri. Daddy! Baba! Come on, Aloy, siko pale. Malik! Malik! Rohit ko abhi isi waqt naukri se nikal. Sitaji wakati huu Rohit abaki kuwa na kazi katika ofisi yako. Maine use naukri se jitahidi umfukuze kazi. Aur ye bhi koshish karo. Lekin swala hilo litakuwa gumu. Good. Sadkon ki khaak vizuri. Lakini hakikisha unakamilisha dhamira yangu. Aapka ye roop maine pehle kabhi nahi dekha. Daddy. Baba. Ko bata nahi sakte ki wo kitna acha hai. Lekin kwa nini wakati Rohit ni mtu mzuri tu? Ki apni nafrat hai jo hote achi tarah pehchan nahi rahe. Mujhe pehchanne ki koi zarurat nahi. Aise main kono muhim hote. Main tumhe pehchanta hoon. Kya ki kuch kiya? Aur main apne aap ko pehchanta hoon. Mimi ndo najua peke yangu. Maine faisla kar liya hai. Mimi ndo nitakuamulia mwanangu. New Zealand ja rahi hu. Itabidi uondoke kuelekea New Zealand. Apni padhai puri karne ke liye. Umeelewa eh? Maine ukiondoka kuelekea New Zealand. Mimi nafikiri hakuna kitu chochote ambacho kitaharibika. Good. Usimfikirie Lloyd. Anamhamisha kwa ajili ya kutaka tu kumkosesha na Lloyd. Lloyd anahuzunika sana, kaandika pale jina Sonia. Katuni maji alipita. Maskini anampenda sana Sonia wake. Hamisha Pathel. Mazingira aliyokutana na Sonia ana haki ya kumpenda. Na Sonia anampenda sana Rohit. Lakini wazazi ndio hawataki. Huzuni aliyokuwa nayo Rohit Amit aliona. Amit anampenda sana kakake. Swala hili alijisikia vibaya sana. Kwa nini kakake yuko pale alafu anahuzunika? Safari ilikuwa tayari kwa ajili ya kuondoka. Passport ilikatwa kwa ajili ya kuondoka kuelekea New Zealand. Airport pe lene aa jayenge. Mwanangu inabidi uondoke sasa hivi tuelekee airport. Ni safari ya kuondoka kuelekea New Zealand. Wewe tumwe abi bora la raha hai. Mwanangu najua unajisikia vibaya sana, lakini nataka umsahau Rohit. Kwa hali yoyote, nitakuendelea kijana kwa ajili ya ndoa yako. Wakati uko pale akamwona Rohit. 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 Park dekh rahi ho? Unamwangalia kitu gani? Tum is chanda. Maskini ambaye hana kazi sasa hivi. Always do khodi ki cycle par. Maisha yake yote atakuwa na baiskeli tu, unafikiri kuna nini? Zameen par hai aur tum. Sasa wewe. Akiangalia kule kwenye baiskeli aliko izarao ndo anakokaa mwanae. Ab to koi fark nahi hai na dadi. Baba kuwa na kazi huyu au kutokuwa na kazi manake sio mnyanyasi. Na wewe ndo umealibu kazi yake. Mimi nampenda hata kama yuko na baiskeli. Akamchukua kwenye baiskeli huyu anaondoka naye. वाह तेरी आंखों के सामने वो सोनिया को लेकर चला nilikwambia swala hili takuwa gumu sana kwangu kumfukuza kazi yule ingawa nililazimisha bwana sonia anampenda sana roji wewe hutaki kuamini una mimi namfukuza kazi kijana watu maskini hana kosa lolote kwa nini sasa शादी करके आ जाएंगे तेरा आशीर्वाद लेने yule anampenda so anampenda roji हम वापस आए जरूर हैं nimelazimika kuja hapa ndani हमने शादी नहीं की mimi siwezi kumwoa huyu agar shaadi karne mein hamari kwa sababu
क्यों इसका नहीं हम जलसी का? मैंने सोनिया से प्यार किया है। इलामी नंपेंडा साना सोनिया। और अपने प्यार की मैं इज्जत करता हूँ। वह उजू कैसे गैन नंपेंडा रखनी मुझे ना जुआ कैसे गैन मी नंपेंडा। जब मैं खुद अपने पैरों पर खड़ा हो जाऊंगा। नीतादी कुंफात सोनिया को कोसे कुल अंबा को सेंडा। मेरी मदद की जरूरत होगी। जी नहीं सर, मुझे आपकी मदद की जरूरत नहीं, मुझे अपने आप पर भरोसा है। मीन में कुबालिम से कल्लो से लिया मौत नहीं लिया उठाने लिया था लेकिन स्वाला लिखो पाले पा रहे नंपेंड साना सोनिया। I'm really really impressed। मैं वादा करता हूं अगर तुम अपने इरादों में कामयाब हो गए तो मैं अपनी बेटी का हाथ खुशी खुशी तुम्हारे हाथ में दे दूंगा। मीना जुआ क्या स्कैर मुना पिंडा ना बस ये इतना आदमी का प्रायांगु नहीं रोडी से क्वाको ना निकुंगनी शिना मुनांगु मुझे कितने की मौज है। I love उसी वाला स्वाद इससे पहले नहीं बा आई नो मामूजी मजूली मजे ना पिंडा स्कैर यहाँ ना मेरी कमजोरी ना समझेगा। इला मिस्टिया कोई लो बाडो मैं सोनिया को आपके पास इला इसका ना सोनिया वेज कुआ कत कम करो आंगु नी तशकुर साना कम होता रिजिया मानदारी रखूं कम नम पेंडा साना सोनिया आप अपने हिस्से की ईमानदारी रखेंगे। मैं वादा करता हूँ मीना कोई दी रोईची जरूर बरतूंगा कोई रोते मालूम इन चावते लिमना दी वो बाकी ना सोनिया। ईमानदारी तो हमारा पेशा है। ईमानी आंगु खूब साना को आको आता मालिक ना जुआ ना उतरू लाश में कोई काज वो सब निमा मालिक फुकूज काजी रोहित तुमने जो किया बिल्कुल ठीक किया और तुम्हें कामयाब बनाने के लिए मैं तुम्हारे साथ। लेकिन कैसे? लेकिन ये लो। इसकी आवाज हम लोगों तक पहुंचाएंगे। ये चर्च के स्टेशन पे खड़ा स्वालो स्टेशन पे नहीं कम से कम स्टेज पे तो खड़े होकर जा सकता है। ये तो क्या पटना जज लेना कितना मौज है चीनी माना क्वाजी रोहित नयुले सोनिया और ट्रैफिक सिग्नल भी डिस्ट्रीब्यूट करेंगे और जब आवाज पॉपुलर हो जाएगी तो पानी कितने मौज है वही तुम इंगी स्टूडियो अकेले कोडी मना किसी चको संबाजी तुझे संबाद हुआ था पता पैसा तू wakachanga changa wale kila mtu alichukua nacho akamuingiza studio Royt kwa ajili ya kurekodi albamu yake. Wale wenyewe wataisambaza ile albamu ya Royt ili kuona kama anaweza kufanikisha. Royt aliuza albamu yake, watu waligombania sana albamu ile sababu ilikuwa na nyimbo nzuri nzuri sana. Stroke na kia stroke pe stroke to Rohit mar raha sijui nikwambie kitu gani kila unakupita Loiti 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 ametoa albamu mwanamziki sasa tena mwanamziki mkubwa tu ili swala unafikiri itakuwaje Malik Malik maine wada bahut soch samajh kar nimekuahidi rafiki yangu kwa hali yoyote Loiti hawezi kubaki na mwanangu pale nimefanya vile kwa ajili ya kumridhisha mwanangu tu lakini siwezi kukubali wale wawili wabaki pamoja Loiti bado ni maskini tu halo halo मैं अभी अभी कमिश्नर वर्मा से मिल के आ रहा हूँ। मैं भी नफकरी कमिश्नर अभी कुटाना है फिर तुझे लेने कमिश्नर को पमोजा फिर तुझे मामूजे तो लोग को सही सावा और तू कपड़ा मत फिर सारा निमिशरीफ निमिशरीफ का काम कमिश्नर साहब से मेरी मुलाकात बस निमोइम साना कमिश्नर कुटाना है Hii angalia kule Tony anakuja jamani. Tony anakuja wakati Loiti yuko pale akiwa na mafundisho. Tony. Loiti. Tony vipi? Tony kesi angai. Mbona uko hapa Tony? Kuna nini? Nimfanya hivi yote kwa ajili yako Loiti, kwa sababu nakupenda sana. Siwezi kuishi peke yangu bila wewe Loiti. Nakupenda sana Loiti. Nitajaribu kuwa karibu na wewe Loiti kwa hali yoyote Loiti. Kila nitakavyoweza. Tum kya sochte ho? Unafikiria nini sasa? Tumhare baghair? Are ye sab kuch to main tumhe paane ke liye to kar raha hu. Loiti. Mujhe mujhe stress to lag raha hai. Mimi najua. Tumhe nahi lag raha? Ile wewe uwezi kuwa mtu mwingine utabaki kwa wangu tu muda wote. Jab kabhi bhi main socha tha ki main duniya ke samne ga paunga ya nahi. Sikutegemea kama mbele yangu utakuwa wewe. Ila na fly sana Sonia. Lekin tumne aaj mere dil na fly sana. Ki shayad dar ke liye koi jagah hi nahi bachi. Aaj mujhe bilkul dar nahi lag raha. Sonia aaj hamari jeet ka din hai. हमें डरने की कोई जरूरत सोने लिया मैं फ्लाई साना मिमी क्योंकि तुम मुझे मैं फ्लाई साना सब ना जो कमाओ को पमोजा ना मिमी और हमारे साथ ना को पमोजा दूसरे तारे तू नम संगुली जा साना मोरा और किन बच्ची हमारे साथ है शो आते सिस वो आते को पमोजा ना नहीं इस हाउस सर हम ना समाज भी जाना वो ही फिर मैं भूल गया
टाइम क्या हुआ? बीपी 5 बजे मुझे हम लोग को पिकअप करने जाना है। क्या तुमने बाइक लाया? हाँ है मेरे पास। थैंक्स। Wakati kupanda lori tikaona kule kwa chini kuna watu. Aye, Commissioner. Alimuona Mr. Malik, ambaye ndo alikuwa bosi wake wa zamani. Walikuwa wanamkaribisha Commissioner wa polisi pale. Alikuwa mwenye milne aye. Na hapa shukrani. Nimeona bora tukutane. Kata Malik. Sababu ni muhimu sana. Na Commissioner, haiwezekani Malik. Mimi najua nataka kuzungumzia kitu gani. Agar raz ki baat hai raz. Sili nataka iwe baki sili tu. Tumhari wo raz ki baat hai. Sili hii haiwezi kubaki kwa sili hata mara moja. Kwa sababu sheria hili swala limesimamia kwa nguvu zote. Na lazima mfanye biashara madawa kulevya afikishwe sehemu ambayo inatakiwa. To aap mujhe. Sasa ni kar lete. Unataka nini kamishna? Star karne hi hai. Sitaki chochote zaidi ya kukamata. Na agar tum sarkar. Hamna kitu kingine serikali na bidi kukamata ili kupeleke mahakamani kwa sababu wewe ni mtumiwa. Unafanya biashara za silaha. Unafanya biashara za madawa kulevya. Unafanya biashara za haramu. Serikali inakataza biashara mbaya za haramu katika nchi yetu. Lakini wao naam na. Lakini naona jina langu tayari umeshalipeleka mahakamani. Au kitu gani kinaendelea? Bila shaka jina limeshafika. Na tulikuwa tunasubiri siku ya kukamata tu. Maliki kanda kufly na wale polisi wawili Munish Bari pamoja na Ash Shibidas. Wako pamoja na Maliki. Kamishina kachanganikiwa. Ajui kwa nini. Atumaye wakanda kumzuru kamishina. Wakati yale yote yanafanyika Loite alikuwa anaona. Kama teni wewe ameshaona siri yetu. Maskini Loite akawa anakimbia kwa sababu limeshakuwa sawa tayari. Ameona wakati watu wanafanya mauaji pale. Kongoja akachukua pikipiki hatimaye anaondoka. Sergei Loite sam kuch dekh. Zeki kila kitu kimeona kimeharibika. Loite ameona kati yale yote tunayofanya. Tutafanyaje hapo? Jaji mardo. Auawe. Jaribu mambo yamegoma sasa. Video iendi. Anajitahidi kwa nguvu zote maskini Loite. Magali kwa pale. Ngonge. Maskini Loite akagongwa na ile gari. Pata ajali pale darajani. Yeye pamoja na pikipiki yake wote waliingia kwenye maji. Wale wamekuja wakajua tu inawezekana atakuwa amekufa. Huko chini kuna mawe. Akawa anapita kujigonga ile mawe.
Watu wanamsubilia Royti, wamejaa kweli kweli ukumbini. Watu wamefika kwa ajili ya kufanya show Royti. Sonia! Mwanamuziki ambaye anasubiliwa sana. Taarifa imekuja. Sonia. Ho gaya Royti ka. Royti nini? Royti ho gaya. Royti ampata ajali. Nini? Taarifa ilikuja pale kwamba Royti amepata ajali. Labda niwafahamishe tu maisha halisi ya yule Royti, Royti Kiroshan. Jina lake kamili anaitwa Royti Kiroshan, jina la utani anaitwa Dugu. Amezaliwa tarehe 10 ya mwezi wa kwanza mwaka 1974. Nyota yake ni nge. Ana uzito wa kilogramu 74. Amezaliwa sehemu moja inaitwa Mumbai. Dini yake ni Muhindu, anaongea Kihindi, Kiingereza na Hudu. Baba yake anaitwa Rakesh Roshan, ambaye ndo ametengeneza hii sinema ambayo tunaiona. Mamake anaitwa Pinky Roshan, babake mdogo anaitwa Rajesh Roshan. Mke wake huyu anaitwa Suzanne Khan. Usisahau Suzanne Khan ni dada wa Zaidi Khan. Dada yake Royti Kiroshan anaitwa Sunaina. Sinema yake ya kwanza Royti Kiroshan ndo hii ambayo tunaiona, inaitwa Kaona Pyare. Hii imetoka mwaka 2000. Ana tuzo tatu katika mkono wake. Tuzo ya kwanza mwigizaji bora kwenye sinema hii ambayo tunaiona mwaka 2000. Tuzo ya pili mwigizaji bora kwenye sinema Koimiligea 2003-2004. Tuzo ya tatu mwigizaji bora katika sinema Doom 2 2006-2007. Ni mwigizaji pekee ambaye amepata bahati ya kukaa kiti kimoja, meza moja na kula chakula pamoja na rais wa zamani wa Marekani Bill Clinton. Na usisahau kama Royti Kiroshan katika mkono wake wa kulia ana vidole sita, yaani kuna kidole kimoja kimeotea, kimezidi. Amiti hali yake ni mbaya kweli kweli, baada ya kusikia kwamba kakake amepata ajali. Sijui itakuwaje kuhusu hali halisi ya Amiti. Amiti anampenda sana kakake Royti. Lakini Royti ndo hivyo tena, bali ya kule wanafanya kazi ya kumtafuta. Tony anahuzunika kweli kweli, amempoteza mtu wake muhimu aliyekuwa anampenda. Yaadgaar hai kaho na pyaar hai kaho na pyaar hai. Oye Saxena, Saxena bahut badi khushkhabri hai. Saxena Chandini ka habari nzuri sana fra. Ki wo encounter mein mara gaya. Le amekufa. Hamari ho gayi. Sisi kwetu ni furaha. Hamari is jeet ki baazi mein. Swala hilo tumeshinda kiasi fulani. Mahina guzar gaya hai. Lakini nimechoka sana. Uske gham mein behal si ho gayi hai. Sab mwanangu hali yake ndo imekuwa mbaya kweli kweli sasa hivi. Oye. Kila wakati namfikiria sana Royti. Waqt sab kuch. Sasa wakati huu kila kitu kiko sawa. Kama. Kamishna atasumbui. Na Royti ndo vile tena. Shayad tum theek kehte ho. Maliki uko sahihi. Apne bhai ke paas bhej deta hoon. Inabidi umwandae basi mdogo wako ili kiwezekana muowe mwanangu, lakini swala hapa ni lazima asafiri. Ikabidi aondoke Sonia kuelekea New Zealand, ambako ndo kule atakokuwa anaishi kwa sasa, ili kumtoa hapa kwa sababu atakuwa anamwazia sana Royti. Sonia akaondoka moja kwa moja mpaka New Zealand. Anafahamu kwa sababu mabalia wamemtafuta kule chini, wameshindwa kumuona. Kwa swala pale lilokuepo, Royti amefariki. Sonia! Na watu wote ikabidi wasahau lile swala Royti. Sonia! Kwa sababu Royti amekufa. Yes, I am. Abita mrembo. Sonia iko wapi? Nei. Hebu kamwangalie chumbani kwake.